Mimi, I call upon women in Islam. Mm-hmm. Wanaonitizama. Dada zetu, wake zetu, binti zetu, wasichana wetu, ingieni katika sport. Mm-hmm. Lakini mkiingia kwenye sport, vaeni nguo za stara. Ndiyo tubadilishe the face of sport in the world. Mm-hmm. Utakuwa kuna watu wengi wataanza kubadilika. Hata hao wenye kutembea kuvaa uchi. Mm-hmm. Wajua tukipata a star, superstar Muislamu, yeah. Fatuma, Khadija, Amina, aje na nguo yake ndefu, mm-hmm, na t-shirt yake, amshinde yule superstar yule, chupi yule. Mm-hmm. Atakuwa amemshinda kama vo matatu. Kwa imani yake, mm-hmm, kwa ni mtu wa mwogopa Mungu, mm-hmm, kwa mavazi yake ya stara, mm-hmm, na kule kuwa ndio champion. Mm-hmm. Tutabadilisha the face of these games. Mm-hmm. Ndio nakuta Muhammad Ali, Mungu wa mrehemu, alipokuwa yeye ni Muislamu na akiingia kwenye ile mimi, I call upon women in Islam. Mm-hmm. Wanaonitizama. Dada zetu Muislimu. Waliona, Muhammad Ali jama, Muislamu kwa hivi, naye akaingia. Kimchunguza mara nyingi, alikuwa havai uchi, iwavaa nguo za stara. Ndio nakwambia Imam Abu Hanifa ameruhusu mwanamume kwa baadhi ya michezo kama hiyo aweza kuvaa kaptula ile. Mm-hmm. Ameruhusu yeye katika kuswali atavaa ndefu, lakini katika mchezo. Kwa hivyo tukibadilisha, tutatumia muda kidogo lakini tabadilisha mambo. Wajua Allah Subhanahu wa ta'ala atuambia la yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hatuwezi Mungu atubadilishie mambo mpaka tubadilishe sisi wenyewe. Kwa hivyo tuanze sasa mimi na wewe. Watoto wetu tuwafa sawa, binti zetu ingie katika football of exa sawa, ndio tubadilishe the face of Islam in sports. Lakini hapo kwenye boxing na, kuna maulama wengine anasema boxing si nzuri. Lakini kama Mwenyezi Mungu anakubalia wrestling, lakini box kwa sababu mtume naye alikuwa na wrestle saa zingine. No. Lakini hii boxing pengine mimi naona wanaikataa kwa sababu unajua in involve unamuumiza mwenzako. Mm-hmm. Wanapigana hadi saa zingine yani wanaumizana, yeah, uso unaona damu inatoka. Mm. Wengine wanakufa kwenye kwenye hiyo ring. Sasa nilikuwa nakuuliza hii boxing inakubalika kama inakubalika. Inakubalika dadangu, si ni mchezo? Lakini sasa mbona wapigane hadi wawane? Sasa wewe ndio umeingia katika mchezo, ni mchezo unakubali kuingia. Wewe kulazimishwa. Wewe umeamua kujikaza kuwa mtu sawa. Kumbuka hata Waarabu, mm-hmm, walikuwa gana hiyo michezo ya mulakama, itagwa mulakama, kushindana nguvu. Mm-hmm. Na mmoja katika maswahaba ridwanullahi alayhi walikuwa na nguvu ni wawili wanajulikana. Mm-hmm. Kwanza ni Hamza bin Abi Talib, mm-hmm, radhiallahu anhu, na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, walikuwa na nguvu ya watu wengi sana. Kwa hivyo boxing inaruhusiwa. Yeah, wewe kia sumeamua mwenyewe, si wajiweza pigwa ngumi ufe, ni sawa. Mchezo huo. Kwa hivyo sporti zipi ambazo dini inakata? Sports ambazo kwamba dini inakata ni sports ambazo kwamba zina mambo ya kwanza betting. Hizi betting sports hizi. Mm. Betting. Lakini football inaruhusiwa katika Uislamu. Mm-hmm. Basketball inaruhusiwa. Mm-hmm. Netball inaruhusiwa. Kubaliwa katika Uislamu. Mm-hmm. Vile tu utakondaktu huyo mchezo, mm-hmm, ndiyo haramu ingia kuvaa uchi, mm-hmm, kudangbia ya uwa. Mm-hmm. Sa? Ndiyo. Basi pale, mm-hmm, pale lazima ukimbia. Sasa sheria nasema wanaume zote, kitu kama kimifanya. Sindi. Kwa upande mwingine, umesema kuwa boxing ya kubalika na umemtaja Hamza na Ali, radhi Allahu anhuma. Mm. Lakini kwa wao walikuwa na nguvu sana. Na. Lakini nafahamu kuwa kuna hadith ambayo inasema kuwa kumpiga mtu uso. Mm. Mm. Ni haramu. Mm-hmm. Sasa boxing itakubalika vipi? Sasa wajua ndugu yangu. Mm-hmm. Hadithi ya kusema kumpiga mtu uso na, ni makosa. Mm-hmm. Ni maana mimi na wewe tumekosana tu hapa kidogo kwa sababu kidogo kidogo ngupige kofi. Ama mimi nimekosana mke wangu kumpiga kofi. Wajua watu cheze Qur'an sana. Mm-hmm. Kwanza jamaa kuna jamaa zetu za kuwataja wapenda sana kupiga bibi. Na. Mimi nilikuwa rafiki yangu apenda kuita bibi yake kama mtoto bwana. Wewe Fatima kuja hapa, ampiga kama mtoto bwana. Subhana. Wallahi bila. Ati Qur'an nasema Qur'an haikubali wanawake kupiga wanaume kupiga wanawake. Mm-hmm. Qur'an inakataza. Ile verbu kwenye Qur'an imetumika ni kuwagomea wanawake. Mm-hmm. Mwanamke akifanyia mambo unamgomea gomea. Kama unamtoleaga chocolate kila siku unazikata zile chocolate. Kama unapenda kumpeleka out, unakata ile out. Ataona mtu amekasirika. Manake ni hiyo. Sasa nalomaanisha ndugu yangu kupiga mtu kwa kokwa mmekosana. Lakini wale wamekuja pale, wao wawili, mm-hmm, wajua hapa tuko ndani ya mchezo. Mm-hmm. Wao wakija wamekuja kwa mchezo. Na mchezo huu unaingia kupigana mangumi hata ya uso na wapi. Mm-hmm. Sasa hapa kuna makosa. Mm-hmm. Tuange kisasawa mtu. Si ameamua kuingia, mtonge kisa sawa. Naam. Pale sasa ni mmekusudiana sio kwa mapigana. Mtu ashinde.
wewe uwezi kubali. Naam. Na. Kwa hiyo inakubalika. Hiyo hadithi ya kwa kupiga mtu ni haramu uso ni katika masala ya hivi kwa kuwa mmegombana na mtu vitu kama hivyo. Lakini katika mchezo kila mchezo una hukumu betting. Kuna Waislamu wengine hawaelewi kwa nini betting imekatazwa katika Uislamu. Pengine ungefafanua kidogo tu waelewe. Betting imekatazwa kwa sababu Qur'an inasema wayasalunaka anil khamri wal maisir. Wayasalunaka watakuuliza wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anil khamri kuhusu pombe. Yani vitu vya kulewesha. Wal maisir. Gambling inaingia hapo. Maisir ni michezo yote ambayo kwamba ina zile prediction. Tia shilingi yako moja iki bahati nasibu uweza pata milioni moja. Mara nyingine unaweza kupata Fatma. Lakini ukipata hii ukitia shilingi 100 upate milioni moja. Wakenya wangapi wamejaribu mchezo? Watu wangapi? Wajua watu wengi kitu hawajaelewa. Betting ile namba ikiwekwa kwenye screen ya TV inaandikwa dial this number you use 30 shillings ama 10 shillings kwa mfano. Wajua TV kama saa hizi ndugu yangu labda kuna watu 1 million plus wanatuangalia mimi na nyinyi. Tunalosema linaathiri watu wengi. Sasa kama ni ile namba imewekwa pale ukiweka ile namba wale watu watapata labda 300 million dakika moja ile. Lakini atakaoshinda ni watu watatu peke yake. Wale wengine wote wamfanyaje? Wamedhulumiwa. Na wale watu walikuwa wajua kuna mtego ameweka wajua kabisa tutapata 300 million na watakaopata ni watu watatu peke yake. Wao wanajua. Kweli. Sasa hiyo ndio imekatwa kwenye benki kukopa shilingi 10,000 sababu mtoto wako amefukuzwa shule. Kwa hivyo hakuna anayekopa kwa sababu ya kutaka. Unakopa kwa sababu kisha mtu anakuambia ukija kuturegeshea uturegeshee na 10%. Kwa hivyo wewe mwenyewe umeumia kisha tunakuumiza zaidi. Kwa hivyo betting inakatazwa sababu hiyo. Kwa hivyo kwa Uislamu gambela pesa haramu 100% ni haramu. Wacha hiyo hata ile ya sisi tukiwa Embu zamani. Mimi nililelewa Embu dala swaswa. Tulikuwa tunachimba shimo alafu tunasimama mahali mbali. Kuna yale mapeni. Siku hizi watoto wasikizwa na bahati. Tulikuwa tuna yale mapeni yale na zile mandururu. Mnarusha. Sasa mnarusha zinaanguka zote nje. Sasa kuna saa nyingine tunasema atakaoingiza kwenye kale kashimo atakusanya hizo zote ziko huko nje. Basi kwa sababu kuna watu kwanza mimi nilikuwa hodari sana. Naomba Mungu msamaha sababu nilishinda sana. Baada ilipojua ni haramu niliona kitu kibaya sana. Na sasa hivi nakutabaka wenzako watakupiga makofi. Unajua sikia uchungu. Hiyo uchungu. Kwa sababu hata katika hii betting ya ukweli kuna watu wamekuwa mafukara leo wanaenda katika kasino. Watu wamekuwa mafukara. Mtu anayekuwa ni unajua ndugu zetu ambao sio Waislamu. Waislamu mtu akifa kama mimi sasa nitafa hapa hii nguo itatolewa upewe. Hiyo ni kawaida ya Uislamu. Mtaletea shuka nyeupe mbili, mtie kaburini nikiwa ni president, nikiwa ni lecturer, nikiwa nani, sote uzikwa hivyo. Na mnajua nyote. Lakini ndugu zetu mtu akifa uzikwa na suti na viatu na underwear. Sasa ndio maana wanakuwa na hizi committee za mazishi. Sasa wengi katika hao watu wa committee za mazishi wengi wamepata hasara wakipewa zile pesa zilizochanga polepole. Wenda gabeting. Kuna jamaa karibu wa wale juzi. Hapa Kibira. Nilienda kwa moyo kesi mimi. Alipewa 200,000 bwana. Akaenda akabet bwana. Zikaliwa zote. Watu siku ya mazishi wamtafuta mtu pesa za suti, pesa za jeneza, pesa mpaka za transport. Jamaa atafutwa apatikani. Subhanallah. Alijifanya mgonjwa akapelekwa hospitali. Ati ni mgonjwa akasema gani nilipigwa ni waizi zikapotea. Lakini alipoulizwa vizuri mimi nilikuwa hapo akasema bwana nilienda betting bwana msameheni. Kwa hivyo betting ni mbaya sana. Tunaambia watu wachane nao mambo. Kwanza kiwa ni mtu una imani, wacha mambo ya betting. Hiyo ni haram na hata ukipata pesa ya betting hazina baraka. Na usilishe watoto wako pesa za mambo kama hayo. Mimi huambia polisi rafiki zangu traffic na marafiki zangu wa traffic hata wa students. Ukipata pesa za hongo barabarani, kazile peke yako. Usimlishe mwanao, ni laana. Ukipata pesa za betting kula peke yako, umekubali hiyo laana, usilishe watoto wako pesa za laana. Kwa hivyo hata hauwezi kutoa sadaka pesa bila. Hauwezi, hiyo ni pesa Mungu haitaki. Sheikh, na watu wa foreign exchange na Bitcoin na cryptocurrencies zingine? Watu wa foreign exchange naruhusiwa kwenye Uislamu. Naam. Wale Uislamu naruhusiwa sababu ni biashara.
ni mtu ataka kusafiri kwenda nchi ya mbali na hawezi kwenda na hii pesa yetu, ulimwengu ushabadilika. Sasa lazima ile pesa ibadilishe, lakini anatakana naye pia majini yake aiweke ya kiakili. Ndio unaona watu wengi Waislamu walioanzisha biashara Nairobi na Kenya nzima wamefaulu. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata wasiokuwa Waislamu wamejua ukienda kwa Muislamu haudhulumiki. Na ukitaka ukweli nakwambia leo kwenda Nairobi katika hizi foreign exchange zote utakuta zile za Waislamu ndio anakupatia rate nzuri. Kwa sababu anajua Muislamu la anafaa kula faida kidogo. Ndio nakuta Waislamu leo hoteli zao kumejaa hoteli za Waislamu Kenya nzima. Kwa sababu Muislamu hataki faida kubwa, anataka faida kidogo auze nyingi faidisha watu. Ukienda katika masala ya huko Isli, saizi kumefurika Isli, huwezi usiende gari yako Isli saizi. Hutotoboa kwa sababu Muislamu anafaa kuweka margin kidogo tu, si kumi za watu. Na forex trading ambayo inafanywa online ambayo mtu anaweka pesa zake kisha kidogo ni kama ni kama wanacheza kidogo, wanaweka hela pale waone kama zitaongezeka. Sheikh, hiyo iko vipi Sheikh? Hilo ndugu yangu ningeomba tulizungumzie siku nyingine kwa sababu ulama wamehitilafiana sana. Wajua kuna mambo kwenye Qur'an yako wazi kabisa. Na kuna mambo ambayo kwamba yako haramu kabisa. Yaani kuna mambo ni halali kabisa na kuna mambo yako haramu kabisa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia wabainahuma mushtabahat. Katikati haya mambo mawili sanjine kuna mambo ambayo kwamba yanagiza giza. Sasa kuna mambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Wacha lile jambo la kutia shaka. Uchukulia mambo kama halina shaka. Na ndio nakuta Uislamu wana kitu kinaitwa fatwa. Wanatengeza zile ifta, darul ifta, nyumba ya kutoa fatwa. Kwa sasa mufti ambaye kwamba amekubalika Kenya na alichaguliwa hapa ndani za Mombasa ni Ustadh Shaaban Abdi. Na kuna mpangilio wa kutengeza maamufti Kenya nzima. Na mimi nishapata form, nishajaza kwa sababu kutakuwa na nomination, huenda nikawa mimi mufti wa Mount Kenya region inshallah karibuni. Sababu tutakuwa tunakutana tunafanya, wajua iftar, watu wengi wajua iftar ni nini. Kama hiyo sasa Bitcoin ama cryptocurrency. Ni vitu vipya kabisa. Ukitafuta ndani ya Qur'an hutopata. Hadithi pia utapata mwelekeo. Sasa ulama ukaa chini wakaangazia hii kitu yafanyika vipi, kwa nini iwe hivi, pesa ongezeka wakati gani, mtu anaweza kupoteza vipi. Sasa ndio watu mwelekeo. Kwa hivyo kwa sasa ulama utakuta ulimwenguni hajatoa mwelekeo wa kisawa. Kwa hivyo hilo tuliwacha kidogo tu, lakini vizuri kwa Muislamu yote ni kukaa kando kidogo mpaka ulama watoe mwelekeo. Lakini tungependa sana inshallah tupate muda tufanye research vizuri, tu contact ulama wa nje, alafu tuje tulieleze jambo hili. Lakini kabla tumalize, naona muda unayoma, ningependa pengine ungetuambia tu kwa ufupi zile guidelines za yani kama mtu anataka kushiriki katika sporti au mwanaume au mwanamke, guidelines zipi katika sheria za Kiislamu anafaa kufuatia? Guideline ya kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hafidhu ala salawati wassalati rusta wa qumu lillahi qanitin. La kwanza kabisa, kwa kuwa hifadhini nyakati za swala. Kwa hivyo anaingia spoti yoyote kwanza ahakikishe timing za swala ameziheshimu. Kwa hivyo aweze kufanya hizo spoti zake na swala aswali. La kwanza. La pili, ahakikishe ile michezo amevaa nguo za stara kwa sababu Muislamu ni stara. La tatu, kuna baadhi ya michezo watu husema mpaka nipige kitu. Muislamu asipige kitu. Unaona kama mambo ya wanashikwashikwa jamaa aitwa nini? Hao wanakunywa madawa kulevya, ndio madawa ndio wale kama mbio. Sasa hiyo ni haramu kwenye Uislamu kwa sababu ukinywa zile dawa ni maana unawadanganya, umedanganya. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia man ghashana falaisa minna, mwenye kutughushi, kutudanganya si katika sisi, si mmoja wetu. Kwa hivyo hakuna haja kudanganya, wewe tumia mbinu zingine lakini si za kudanganya. Shukran Sheikh kwa kuungana nasi na kujadiliana nasi mada yetu ambayo ilikuwa kuhusiana na sporti na Uislamu. Nimejifunza mengi, nadhani pia nawe umejifunza mengi sana, sio? Kabisa. Alhamdulillah. Hivi muda umetuishia, basi tukutane wiki ijayo inshallah. Lakini ningependa kwanza kuwashukuru wote ambao wamehusika katika kuendesha mitambo yetu leo hii. Pia ningependa kumkumbuka mwelekezi wetu na mwenye kuhusika pia na sound na mambo yote ambayo kwa pia nawe mtazamaji kutoka kule nyumbani, ningependa kumshukuru ambaye anaitwa Nasriana B Abdi
na pia kuna Vivina Rakaz Rakama, pia kuna Ray Kazalwa na wengine wengi, Dominic Okumu, Mohamed Sharmake, wapo wengi sana ambao kweli muda hauruhusu kusoma majina yenu yote, lakini shukrani za dhati sana kuungana nasi katika An-Nashid Y254. Tukutane wiki ijayo inshallah. Na sote hapa tuwaaga mpaka wiki ijayo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.